is for Christian or for huyu alikunyoa hivi alikwambia nini? Ni mimi nilijinyoa. Ndio hiyo. Yeah. Ulijinyoa ya nini? Nilitaka tu kuwa hivyo. Nini nilikwambia utake? Hivyo tu unaangalia tu unaona acha nikuwe hivyo. Ndio nasema. Nilikuombea. Niliombea nikiwa mgonjwa. Eh? Nikiwa mgonjwa. Ulikuwa mgonjwa nini? Songa pale. Nilikuombea. Ulikuwa mgonjwa nini? I'm HIV positive. When is HIV? Sasa hivi umevaa ni agent ama si agent? Si agent, pastor. Well, this dressing is for Christian or for huyu alikunyoa hivi alikwambia nini? Ni mimi nilijinyoa. Ndio hiyo. Yeah. Ulijinyoa ya nini? Nilitaka tu kuwa hivyo. Nini nilikwambia utake? Hivyo tu unaangalia tu unaona acha nikuwe hivyo. Ndio nasema just a minute, I want to see. Ndio watu waone labda watake hiyo. Ukajinyoa mwenyewe? Yes. Na hii umesema sasa hizi dressing ni za mtu ameokoka ama hajaokoka? Ni za mtu hajaokoka. Ni za mtu hajaokoka. Eh. Yeah. Na wewe unazivaa kwa nini? Mimi sijaokoka. Nilikuwa nimeokoka but nilirudi nyuma. So sijaokoka. Sasa nataka nini? Uniombe nirudi kwa Mungu. Na sitarudi nusu nusu. Nitakuwa 100% kufanyia Mungu kazi. I'm ready. Are you ready? Ya, nimeteseka ya kutosha. Meteseka. Magonjwa kila kitu. Nakumbuka ukiniombea niokoke. Yes. Na nikaokoka. Hey. Na nikakiri nitafanya kazi ya Mungu. Hakika sikufanya pasta. Ukaenda. Naomba tu msamaha kwa Dio, Mungu. Nitarudi kwa Mungu. Sawa. Sasa umepeleka watu wangapi? Kwa mashetani. Kwa abukisha. Ukimwi. Hey. Hakika pasta vile nilikocheka ukimwi. Nilikuwa na mwanaume mmoja na alikuwa anafanya kazi airport. Vile nilikocheka, nikakocheka kabisa. Nikarazwa Kiabu. Wakanifukuza, wakashindwa kunitibu, walinipatia 2 days to dead. Nikaenda Kenyatta, nikapewa 3 days to dead. Nikaenda Thika district, nikafukuzwa. But kila mtu alishindwa na mimi vile nilikuwa nimegojeka, nilikuwa na ugonjwa ya TB. After that, mimi tu niliomba Mungu nikiwa peke yangu juu kila mtu alinitenga mpaka wazazi wangu watu wetu. Ule mwanaume naye nilikuwa naye alikuwa maraya. Ile uchungu nilisikia hospitali pasta. Hakika sijaishikisha mtu ukimwi. Hata stories zangu zimejaa kwa social media. Nikawa mpaka nakuja kwa TV juu niliambia Mungu kama madaktari wameshindwa kunitibu, hakika uweze unirudishe. Ujaabukisha mtu? Hakika pastor, sijaabukisha mtu. I'm 100% nimejaa kwa social media. Hata mwanaume mimi akinitaka naendanga na mwambia sawa. Mi hata kuna saa zingine I'm na pretendigi I'm malaya, naweza enda kwa inage, naweza enda all over kutega, najifanya mimi ni malaya. First pastor usinigonge. Then naweza sikugogi sikugogi. Na kuongea nini? After that. Una goja, nataka kujipretend. Eh, una jipretend malaya. Naweza enda saizi na naendeanga mafuta River Road na uza customer nao niko nao. Sasa zingine naweza enda River Road, nitoe hii trouser, hii top ni refu, ibaki nimeivaa hivyo. Sasa nitabaki kama malaya. Eh. Trouser nitaacha kwa duka. Na bia hao wa duka niwekeeni hizo vitu. Mimi naenda umalaya.
Ndia. Naenda, nitaenda ni simame kwa inage. Nikiwa nimejisi, unajua vile maraya usimama. Sijui. Nitasimama hivyo. Nilisahau. Lakini ni kitu nilikirina God. Nisawa. Mungu ukinitoa kwa kaburi, kasita kufa, no, sawa, enda kazi sasa yako. Kwa, okay, sasa naenda nakifanya, mimi ni malaya, sahi nimetoa turoza. Sawa, na kuona. Mwanaume anakuja, ananikatia, sinaigia box yake. Namwambia, hey, mimi niko na 3 days, sijakula kitu. Sasa natafuta chance ya kukaa na yeye chini tuongee na yeye. Namwambia twende tu kanibaie chakula. Ananiambia sawa, kwani utanipatia aje? Nakwambia haha, utapenda. Aha. Oh, utapenda. Hujawahi vile utasikia, hujaisikia hivyo. Hii imeenda. Hii ni kali. Hii nataka afundishe married women. Watu wabiage hiyo ama namna gani unaambiwa kwa nyumba utapenda vile tutafanya conference ya married, at least waache kununa kwa nyumba. Sasa ehe, utapenda. Sasa ananiambia, namwambia unamshekesha kidogo, siku mbili sita sijakula na wewe, ukinibaia tu chakula ananiuliza utanilipisha pesa gapi. Namwambia wewe usijali kwa pesa, don't worry, bora tu nishibe tubo, wewe utapenda. Tunaenda kwa hoteli, ananiambia utakula nini, namwambia kuku na chipo. Akinibaia najua in case akikosa kulipa niko na pesa, nitajiripia mwenyewe. Then tukikaa hapo ananiambia, eh, mazo nimekupenda. Namwambia na mimi okay, nitamweka juu kabisa. After kumweka juu dia ananiambia, sasa si umemaliza kukula, sasa si unaweza enda kwa room. Namwambia haina shida, tulia, ndio unitrust kabisa, nataka uige kwa social media uone stories zangu, ndio tukienda usinishuku, unitrust kabisa. Anaingia ana search Grace Waseke story, anaona I'm living with the aid, I'm HIV, akonege ego kasibuka gashyigeregere danika kwa makarigane rwo kunyanura ne mukigo, akajira yu HIV positive. Gamwira rutiga HIV positive, nilikuwa na cancer na kwanza sijapona cancer. Rugo kwederi yake ni mapua ama ni mdomo umegeuka? Haya, yeye ananiambia, na kwa nini unajifanya malaya? Namwambia ndio nitoe ubwa kama nyinyi kwa ubwa, kwa sababu ikiwa mimi ni malaya de gui guiye ena muruke fuata kwa ni gui nyige, even you are dog. Unamwambia hivyo? Yeah. Then akajoria, unanitusi na nimekubaiya chipo, nakwambia nikufundisha na kufundisha iko kwa Bible, you are dog. Na mimi naye ananiambia hata wewe ni mbwa. Ngoja fikisha hapo dog. Ai, sijaona hivi. Hii ni kali. Sasa umekula chakula. Nimeshiba. No, umegeuka. Nimemuita ubwa, naye ananiambia hata wewe ni mbwa. Si bado ulikuwa pale kwa umalaya? Namwambia eh, nikiwa pale I am pretend like a dog. Lakini mimi si ubwa. Mimi najifanya ubwa, nitoe ubwa kama nyinyi mahali pale. Namuelezea pole pole. Kutoka hapo huyo mwanaume atanipatia pesa na hata wai rudi kwa umalaya. Hakika. Niliambia Mungu kama sitakufa, sitashikisha mtu kimwi ever my dead body. Sasa hii ilikuwa bio nyoe ni ya kufanya watu wawe malaya. Ndio nikienda kwa umalaya ndio nikuwe na hiyo kufutia. Ulitoa wapi hiyo kufutia? Si ni mimi tu mwenyewe nafikiria. Ndio nasema is it right? That one. Is not right because pastor nimekuwa hata nikienda kwa kanisa mingi sipedekagi. Sasa mimi nikasema wacha tu nikae kivyangu, but niko ready pastor uniombe. Hakika nitarudi kwa Mungu na sitamchezea tena. Yeah, unajua kwa Mungu hakuna hakuna hiyo ujanja. Nisameheni. Those are demons na ndio manake zinakuigia. Sina. Pale Yesu alikutoa either utapona mwili ama utakufa, ukufe umeokoka. Sababu kifo cha mwili na cha roho ni tofauti. Utajiri wa mwili na wa roho ni tofauti. Kuna watu matajiri ulimwengu huu lakini kiroho hawana kitu. Sasa Mungu alikutoa huko bila anitoa mimi jela. Ndio nihubirie wale wafungwa. Lakini siwezi kwenda kwao na waita waje huko. Wakija huko na wafungua. You see, lakini siwezi kwenda kudanganya ndio nipate hata kingotole moja. Sababu once umedanganya umeingia kwa covenant yao.
wanaanza kurudi, wanakuondolea chochote kizuri. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu. Nakupenda. Nakupenda. Nisamehe dhambi. Nisamehe dhambi. Na makosa yangu. Na makosa yangu. Father, in the name of Jesus. Nyosheni mikono hapa. Baba yangu unaweza, Bwana Yesu. Unaweza, ni mtoto mdogo na amekiri na amefungua moyo wake. Umuonee huruma tu. Bila linioea huruma nikiwa gerezani. Inawezekana huyu ndio alikuwa ananiongelesha usiku. Pokea neema mami. Toka kwa mahangaiko. You are free now. Unamjua Mary? Nataka Adam kae naye, mtanipa habari zake. I want to see how you can help you.